usimdharau mtu. Kuna watu hapa mnabenuaga midomo saa zote, unajidai wewe. Usimdharau mtu usimjua, hata kama unamjua usimdharau. Huwezi kujua ya kwamba msaada wako na destiny yako ipo kwenye mikono yangu. Yule yule ambaye unamdharau, unamuona hana maana, destiny yako Jehova anaweza kuiweka kwenye mikono ya kwangu, pamoja na unyonge nilio nao. Hata kama ni kahaba, hata kama ni house girl, nataka ni kuhakikishie, ninaweza nikawa vision mpawa wako. Nisaidie kumwambia jirani yako, mimi usinione, naweza nikawa vision mpawa wako. Naweza nikawa mwezeshaji wa maono yako. Hata kama nimepinda, hata kama sijui kuvaa, nachanganya rangi kama bendera ya Kenya, lakini nataka nikuambie, ninaweza nikawa mwezeshaji wa maono yako. Hata kama sijasoma, hata kama sina madigrii, hata kama sina elimu ya kutosha, ninaweza kuwa mwezeshaji wa maono yako. Piga makofi, sema haleluya.